Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mi naitwa Furaha, tina ukurasa wangu wa mapishi inaitwa Furaha Yummy. So leo nataka niwaoneshe jinsi napika supu yangu ya nyama. Unaweza kutumia any kind of nyama, kama ni nyama ya mbuzi, ya kuku, ya kondoo, any kind of nyama. Lakini before we get started, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please click the link down in the description box. Leo unahitaji vitu kama hivi: vitunguu swaumu, tangawizi, chumvi, carrots na potatoes, spring onions tutatumia kama tatu, maji ya ndimu, pilipili, nyama ni nyama ya ng'ombe, unaweza tumia nyama yote. Tia nyama yako kwenye sufuria, weka tangawizi, vitunguu swaumu, chumvi na maji kama hivyo. Alafu na pilipili, funika, iache chemke kama ive kama halfway. Alafu tia viazi na carrots. Spring onion tutatia kule kweupe tu, tutaacha green baadaye. Alafu na maji ya ndimu, koroga, funika tena ichemke. Kiwa na tia zile spring onions za green, make sure nyama iive kama hivi, umeona, inachambuka yenyewe. Hapo ndio unaichemsha tena kama a minute, alafu ndio unatia kwenye kisahani. Umetia hizo spring onions za green kwa sababu ni kwa stack zi change color, lakini unaweza kutia time yoyote. Anyway, saizi tumeshamaliza kupika supu yetu na hivi ndivyo inaonekana. Kama unataka full recipe, please click the link down in the description box. Na kama utakosa video yote kutoka kwangu, please subscribe to my channel. Kama unataka kukatch up na mimi, then please follow me mitandaoni kote. Kote natumia Furaha Yummy. Kama una question yoyote, please feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Usisahau kushare hii video popote, inawezekana kuwa Facebook, WhatsApp, Twitter. Kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tunaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.